And three times world champion in 1,500 meters race, Faith Chepngetich Kipyegon is aiming to break another record at the World Athletics Road Running Championships, which will be held in Riga, Latvia on October 1st this year. Kipyegon holds two world records in 1,500 meters and 1 mile races. Na nina hope nitaenda kukimbia vizuri. Mi niko team ya 1 mile na Nelly na Beatrice Yapkowet. So tunatarajia mazuri huko tukianzia na mile up to half. So we hope tutaenda kungangana tulete medals nyumbani na to break records. Ma records saa hii inafunjwa kila mara. So we hope ma records itakuja huko. Yeah.